Alisema kusiletwa nyama kule wanyama waputa. Alisema nyama isiuzwe huku. Sasa tumuliona hakuna mahali pengine tungeenda, lakini ni hapa tu. Unajua niliona hapa ni pazuri kwa sababu tutapata ile kitu Biblia inasema tukule. Unajua ukisoma Numbers 9:11 inasema kwamba siku ya 14 ya mwezi wa pili mnafaa kukula chapati pamoja na bitter herbs, yani mnyaku saga kitu kama hiyo. Ndio hata nimekuleta hapa, tufuate Biblia twende mbele. Roja, mimi umenileta siku ya Valentine. 14:3 nikule nikule herbs. Si Bible imesema? Bible gani imesema Valentine? Tufuate Biblia. Wacha nikwambie kitu moja. Watu wanaachwa siku ya Valentine. Unaona wewe ni huyo mwenye utaachwa leo siku ya Valentine. Sasa unataka kwanza kwa mwanamke mmoja. Shut up. Unajua ni watu wangapi nimewaacha? DM yangu imejaa hivi. Mimi wapo kwa nafaka. Jogo gani hata hawezi nimulia hata. Hawezi nimulia mtu wapi? Hawezi peleka mtu Kempinski. Unanileta kwa kibanda siku ya Valentine. Sasa si nimekuleta kibanda. Wacha nikuelezee mtu wangu. Na usikize na unisikize vizuri. Unanisikiza vizuri na masikio hivi. Unanisikiza wewe? Mimi siku ya Valentine. Watu wamekujiwa huko kwa ofisi, wamekujiwa na gari, wamepelekwa kwa unaona hizo hoteli. Mtu hapa amekaa, kuna kawaini hapo hapa. Kuna kamaua karen kanafaa kuwa hapa. Sahani siki. Asante. Bode nilikuwa nimeoda, nikasema nyama moja. Hii unajua hautufai kula nyama nyingi. Ugali. Nyama nyingi hautufai kula leo. Na bitter herbs. Yes. Valentine. Ayo, Sikia ni kwambie tu mwende sasa. Mimi sitaki kuendelea kuongea. Tupate bibi. You're just wasting my time. You're wasting my precious time. Na sikiza, unaenda utafute mtu wa class yako. Mwenye unakuwa napeleka kwa. Sawa? Mimi siwezi. Kwanza hizi ni sahani gani? Unafanya nini? Tunataka kwenda hebe. Atuongee story ya heaven na wewe si pastor. Unanielewa vizuri? Hapa tunaongea Valentine's na mapenzi. Nilifikiria na kupenda, lakini come to think of it, there are more important men outside there who knows how to take care of a woman. Alright, sawa sawa. So please, let me go. Ngoja kidogo. Badala uende na hasara mingi, kula uende kwa mshipa. Sitaki kufanya kitu ambacho nitaregret. So please, can I go? Wait. Hiyo men's conference hapa ndio umekosa kitu ningeje hapa. Ngoja kwanza. Hiyo atime wanaume wengine wenye hawajaenda men's conference they know what to do. Cowards like you wanafaa kwa wapi? Huko. Wale hata kupeleka. Ndio. Shan, nitatoka basi. Nitatoka. Wanaume kuchapa pale pale kwa sala toka. Valentine. Unajua mpaka hata vijana wa Moi, watu watajika kwa hiyo dunia ndio wanakuwa wanataka nini? Nikaona wewe na hii sura yako mbaya, sije kuambia wewe ni sura mbaya. Nimekuambia leo. Ndio. Ehe, ongea. Unaona mpaka kuna watu wanakupigia simu. Imagine nilikuwa naenda kwa nini? Nilikuwa naenda kwa nini? Nilikuwa naenda kwa nini? Hao ni wale na mimi kwa nini? Kwa nini conference yako ushindwe? Ushindwe. Kwenda huko. Poleni sana. Poleni sana. Mwanzo na hema. Mwanzo kuna mitans. Na madam. Ah, ndio mara kuna mtu mwingine hapo. Waza. Wewe unaweza kutafuta mwingine. Hala juu zilo. Hata sijajam. Sijajam hata. Hai bwana mwingine mtajam. Kwanza ndio enjoy. Ndio enjoy. Sasa kuna kwenda alama. Mateo siwezi kwa metokalia nani. Madam, mwagazee ingini hapo. Natoka hapa nikienda many colonies. Nah. We must follow the Bible to enter heaven. If you don't go to heaven, unaenda kwa mandai nono. Balitani ya kiza. Oye, sote tupa
nani.